lakini kwa Yesu ufano wako ufike moyo mtakatifu wa Yesu. Asini salamu yetu sisi sote, kwa sababu sisi sote ni wana moyo mtakatifu wa Yesu. Ndugu zangu, hii ni jubilei ya miaka 25 ya upadri kwa mheshimiwa sana Padre Kaliopes Bigona. Jubilei hii imeangukia pazuri sana. Imeangukia mwezi huu wa Julai, mwezi wenye heshima na wito wa kuitukuza damu takatifu sana ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mama Kanisa ametoa mwezi huu Julai ili sisi tunaompenda Kristo tutafakari zaidi kuhusu damu yenye thamani. Na kila tunapotafakari damu hii takatifu ya Yesu, mapato yake ni mengi na pia ni makubwa kwa ajili ya wokovu wetu. Moja ya pato la msingi na kubwa kwa ajili ya wokovu wetu, kila tunapotafakari damu takatifu ya Yesu, tunajaa moyo wa shukrani. Unatafakari damu hii, unajenga zaidi moyo wa shukrani. Unaendelea kutafakari na kutafakari tena, unakuza moyo huu wa shukrani. Na kadri unavyoendelea kuitafakari damu hii takatifu, pia unaimarika katika moyo wa shukrani. Ndio maana pia Mama Kanisa ameutenga mwezi huu Julai, sisi tunampenda na kumwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wetu. Basi tuzame katika tafakari hii ya damu yake takatifu, damu yenye thamani. Tutakuwa sana katika moyo wa shukrani. Na ndio maana hatukosei kusema kwamba jubilei hii ambayo ni shukrani kubwa kwa mheshimiwa Padre Kaliopes Bigona, basi jubilei imeangukia pazuri sana ndani ya mwezi wa Julai, mwezi wa shukrani. Tumesikia Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 26 aya 26 hadi 30. Ni kuhusu Alhamisi Kuu. Injili hii tumeichagua ili tusaidie kujua namna bora zaidi au nzuri zaidi ya kumshukuru Mungu. Na ndani ya Injili hii aliye mwalimu wetu kuhusu shukrani sio mwingine, ni Bwana mwenyewe, ndio Kristo mwenyewe. Tunamwona katika adhimisho hili la Alhamisi Kuu akiuchukua mkate huku amejaa moyo wa shukrani, alafu anauinua huu mkate. Yesu haishi tu kwenye huo mkate, anafunza namna nzuri zaidi ya kumshukuru Mungu. Ni kuangalia mbele zaidi, ni kuangalia upeo zaidi. Yesu haangalii tu mkate wa sherehe ya Alhamisi Kuu, bali kupitia mkate huu na shukrani hii, Yesu anaiona Ijumaa Kuu. Anaona mwili wake ukiwa msalabani, angali bado iko Alhamisi Kuu. Ni Yesu huyo anakiona kifo chake, na anaendelea kuangalia mbele zaidi. Anaona ushindi, anaona ufufuko wake ambao pia ni ufufuko wetu. Na Yesu aishi hapo, anaangalia mbele zaidi, angali bado iko Alhamisi Kuu. Anaiona karamu ya milele kule mbinguni. Hiyo ndiyo namna nzuri na bora ya kumshukuru Mungu, amfunisha Kristo mwenyewe. Tusiangalie tu kilichopo hapa sasa, bali daima tujifunze kuangalia mbele zaidi. Tutadumu katika matendo mema, na matendo mema yanatuelekeza kuliko kwema zaidi, ambayo ni kilele cha maisha yetu, ndio atatufanya tuwe na shukrani zaidi. Kwa ndugu zangu, ndivyo pia ilivyo jubilei. Jubilei sio tu kuangalia siku ya leo. Hii jubilei kwa kumshukuru Mungu na kumshangilia Mungu itufanye tuangalie mbele zaidi. Tuione Ijumaa Kuu, lakini zaidi tuione Pasaka, na zaidi ya yote tuione karamu ya milele huko mbinguni. Hapa hapo hata jubilei yetu ndio itakuwa na maana zaidi. Sasa Yesu Alhamisi Kuu haishi hapo tu, pia huu mkate anaumega kuonyesha ishara ya umoja, ishara ya upendo, ishara ya ushirikiano, na anawagawia wanafunzi wake, wanakula pamoja naye. Yesu haiangalii tu Alhamisi Kuu, anaangalia mbele zaidi. Anaangalia pia hata jinsi anavyotaka hao wafuasi wake waishi. Na ndivyo pia tunasindikizwa
na somo la pili tulisikia. Waraka kwa Galatia, hiyo sura ya 5 aya 13 hadi ya 14. Ambapo ndani ya waraka huu pia ndio tunaona ule moto wa mjubilei wetu. Maneno ambayo mkabisi Mwenyezi Mungu katika ukadisho wake. Akisema kwamba tutumikiane kwa upendo. Na ndivyo Yesu anapomega mkate akiwaalika hawa wanafunzi wake, wafuasi wake, waendelee kutumikiana kwa upendo. Na kila mtu awe mkate kwa mwingine. Na kwa kuishi hivyo ndio tutafikia karamu ya milele, karamu ya umoja, karamu ya uzima kule mbinguni. Kumbe Yesu haangalii tu mkate wa Alhamisi Kuu, bali anaangalia mkate wa milele huko mbinguni. Na kwa maana njia nzima inajaa mashukrani kwa Mungu, na ndio maana njia yake nzima inajaa na mpendeza Mwenyezi Mungu. Ndivyo na sisi tunavyoendelea kualikwa na kuishi. Pamoja na hilo pia tukumbuke tuko ndani ya adhimisho la kongamano la 5 la Ekaristi Takatifu. Wito mkubwa wa kongamano letu la 5 la Ekaristi Takatifu ni maisha ya udugu, maisha ya umoja, maisha ya ushirikiano. Ndio maisha haya haya ya kumegeana mkate, na pia kila mmoja wetu kwa mkate kwa mwingine. Na tukiishi hivyo ndio tunamheshimisha Yesu pia. Na tukiishi hivyo pia ndio tunamtukuza Yesu. Na kilele chake ni karamu ya milele, jubilei ya milele, shukrani ya milele kule mbinguni. Kwa tujifunze sana kwa Yesu. Tunapomshukuru Mungu, tujifunze kuangalia upeo, tusiangalie tu yaliyopo sasa. Hivyo pia Yesu anachokichukua kikombe, hilo kalisi. Tunasikia kwenye maandiko matakatifu, hiyo Injili ya Mathayo sura 26 aya 27 mpaka 30. Ni kikombe hiki chenye damu yake. Yesu hanywi peke yake, anawapatia pia na wafuasi wake. Kwa kikombe hiki pia Yesu anaangalia mbele zaidi. Anaiona Ijumaa Kuu angali bado ameshika kalisi. Anauona mkuki unavyopenya katika mbavu zake. Anauona moyo wake unavyobaki wazi. Anaona damu na maji vinavyotiririka, ambapo ni sakramenti za kanisa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu. Na mbele yake zaidi Yesu anaona ushindi. Anaiona karamu ya Pasaka. Na mbele zaidi anaiona karamu ya milele kule mbinguni. Hii ndiyo namna bora ya kumshukuru Mungu. Kuangalia mbele zaidi. Tunapoangalia mbele zaidi, tunapoangalia upeo zaidi, hapo tutaishi shukurani katika matendo ya kumpendeza Mungu. Na mwisho tutashiriki karamu ya milele huko mbinguni. Basi hivyo pia Yesu anamaliza tendo hili kwa kuimba. Kwa tulivyoona kwenye aya 30. Ni sura 26 ya Mathayo aya 30. Yesu akaimba. Wanapaya wanantazama, anasema alimba wimbo gani? Tawambia siku nyingine baada ibada hii. Tumsifu Yesu Kristo. Cha msingi alimshukuru Mungu, na pia alijipa ujasiri. Maana yake ni kwamba alijaa Roho Mtakatifu Yesu. Yuko sasa kujitoa shukrani kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Anaimba Yesu, anashangilia. Na ndivyo tutakuwa katika karamu ya milele kule mbinguni. Sisi na malaika na watakatifu wote tutaimba katika karamu hiyo. Kwa ndugu zangu, tunapofanya adhimisho hili takatifu la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuishi anavyotufundisha Yesu. Tunapomshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila hali na kwa kila kitu na wakati wowote, tujifunze kuangalia mbele zaidi. Hapo tutajaa neema, tutajaa baraka, tutajaa nguvu, na tutafikia jubilei, tutafikia jubilei ya milele, furaha milele kule mbinguni. Kumbe chochote kile mwanadamu unachofanya cha kumshukuru Mungu, usikiangalie hicho tu. Angalia safari yako yote mpaka mwisho. Unapotoa zaka yako, unapochangia mavuno yako, unapotoa sadaka yako wakati wa ibada, unapotoa michango mbalimbali ya kanisa, unapowasaidia masikini,
na watu wenye shida mbalimbali, usiangalie tu hapo, daima angalia upeo, utazidi na kuzidi zaidi kwa mtu wa shukrani kama Yesu, na mwisho wake utashika karamu ya milele huko mbinguni. Sasa ndivyo ilivyo pia tunapofanya adhimisho hili takatifu, ila misa hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, pamoja na zawadi zetu zote ambazo tunakwenda kuzitoa kwa ajili ya mjubilei wetu, na nyimbo zote tunazoimba leo hapa, na chakula tunachokwenda kutumia, na vinywaji pia na sasa vitakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Na yote ambayo yako katika ratiba ya leo yasiishie leo, yatufunze daima kuangalia upeo, ili kuyafanya yote haya leo yaendelee kuwa bora zaidi, kuyafanya yote haya leo yaendelee kuwa makamilifu. Na hii ndio maana bora ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio natoa sadaka kanisani au mchango kanisani afu nakwenda kuishi tofauti na Mungu, inakuwa haina maana yoyote. Sio leo hapa tunashukuru tukimtanguliza Mungu afu tunatoka hapa tunakwenda njia tofauti, inakuwa haina maana yoyote. Shukrani yetu tufanye tudumu zaidi kwa kuiangalia mbele yetu karamu ya milele kule mbinguni, ndio tutajaa neema na baraka. Pia ndugu zangu, tuzidi pia kumwombea mjubilei wetu, na pia tujiombee sisi wenyewe, yale yote yaliyopita yawe shule kwetu, yao ni shule ya kusaidia kuangalia mbele, ili kuyaboresha na kuanza maisha mapya, ili kuyaboresha na kuanza utume mpya. Tusikate tamaa kwa mengine magumu, mengine mabaya. Cha msingi ni mshukuru Mungu na kuangalia mbele ya safari yako. Huyu mjubilei wetu, na pia kila mmoja wetu, katika maisha haya tuna mafanikio mengi. Mafanikio yote tunayo mengi tu, tusiangalie tu mafanikio, tuangalie kuyaboresha zaidi. Huko ndio kumshukuru Mungu. Usiseme nimetosheka. Hata mjubilei wetu hapa, kama nimekaa miaka 20 hapa, nimetosheka. Alafu kaanza kuomba mambo kuhama hapa, hapana. Omba kuboresha zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndivyo kila mmoja wetu anatakiwa kuishi. Hata unayofanya mazuri zaidi, endelea kuyafanya mazuri zaidi. Mwisho wa utumishi wako ni pumzi yako ya mwisho. Alafu ndio ukahesabike mbinguni na ukaribishwe karamu ya milele huko mbinguni. Ndugu zangu, mjubilei wetu na sisi pia tumekuwa wadhaifu kwa mengi. Tumekuwa wadhaifu kwa mengi tu. Hiyo mjubilei wetu miaka 25 hajawa mkamilifu katika yote. Na sisi anaotuongoza hatujawa kamilifu katika yote. Kwa maana nzuri nyingine ya jubilei ni kwa kuangalia mbele, ni kuishi toba. Tumwombe Mungu atusamehe, na pia sisi kwa sisi tusameheane. Haya yote pengine ambayo mjubilei wetu ametukosea, basi kwa adhimisho hili tumwambie Mungu samahani, na sisi tuseme samahani kwa kila mmoja wetu. Hii tuanze safari kwa kuangalia mbele, kwa kuangalia tuzima milele, na ama kando kando tuyaweke pembeni. Na hiyo ndio kwa jubilei yenye shukrani, kuangalia mbele, sio kuleta nyuma kule. O padri ulifanya hivi, padri ulikosea hiki, hapana. Hayo yote yanafutwa kwa adhimisho hili kubwa, kwa sadaka hii takatifu ya Kristo ya Alhamisi Kuu. Tumsifu Yesu Kristo. Pia mjubilei wetu na sisi wenyewe katika maisha yetu tunakutana na magumu mengi tu, changamoto ni nyingi tu, nyingi kabisa. Tumesikia kwa mtangulizi hapa wa mjubilei wetu anatuonyesha kabisa maisha yake pia ya changamoto nyingi ndani ya miaka 25 hii. Kuna hiyo kadi pia, ametoa kadi hapo katika adhimisho lake hili. Kwenye hiyo kadi ukiangalia kuna picha mbili, walioshika ile kadi ziangalie, tunaona kuna picha mbili. Hao sio watu wawili, ni mtu mmoja. Tumsifu Yesu Kristo. Picha moja upande wa kushoto ndio picha yake alipata ukaribisho mwaka 1999. Bado kijana kabisa anang'aa. Tumsifu Yesu Kristo. Picha ya pili ni yeye mwenyewe, huyo sisemi ni mtu mwingine. Yeye ambaye anafanya jubilei sasa. Huyo ni mtu mmoja. Lakini amechakaa kwa sababu ya mapambano ya ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana yeye mwenyewe amependa kumnukuu
kunukuu kitabu cha Ayubu ile sura ya 19 aya 26. Haya maneno ya Ayubu ndio maneno ya kwake leo mjibrei wetu, akisema kwamba na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Bwana. Huko ndio kuangalia mbele. Acha ngozi haribike, acha mkono ukatike, acha hata ulemai namna gani, lakini endelea kumshukuru Mungu ukiangalia mbele. Nikumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa kila hali, kama alivyofanya Kristo Yesu. Leo Yesu anaiona ni Alhamisi Kuu, anakula karamu, lakini Yesu anajua wazi kabisa kesho ni mateso na kifo, lakini Yesu arudi nyuma, ni mwenye matumaini, anaangalia mbele. Na ndivyo na mjibrei wetu pia, ngozi imechakaa, mwili umechakaa, lakini endelea kuangalia mbele ukimtumikia Mungu. Na sisi ndio tuendelee kuishi hivyo. Maisha haya ni vita, maisha haya ni mapambano. Tukiangalia mbele tutashinda kama Yesu, na tutafikia karamu ya milele huko mbinguni. Hakuna sababu ya kukata tamaa. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Ndugu zangu, pia tumwombee mjumbe wetu pamoja na sisi wenyewe, tuzidi kuwa vyombo bora katika hali zote, kwa mfano ubora katika huduma na kazi mbalimbali. Ndio kumwombea mjumbe wetu asifiri kwamba sasa nafanya jubilei ni muda wa kupumzika. Hapana, sasa ni muda wa kazi zaidi. Kama Yesu mwenyewe, kila muda ulikuwa ni wa kazi zaidi. Ndio tumwombee mjumbe wetu pia afanane na Yesu. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 3 aya 20 mpaka 21, unamwangalia, unamwona Yesu anavyohudumia bila kupumzika, anasahau mpaka kula, na watu wengine wanafikiri labda ameshika kichaa. Wanaendea ndugu zake, njoni mkamate ndugu yenu, hata wale hali anafanya tu kazi. Lakini Yesu anamwambia, nimekuja kutimiza mapenzi yangu, sio kupumzika. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Kaliopes, tunafanya adhimisho hili sio kupumzike. Hapana, tunakuombea sasa ndio muda huduma zaidi na kazi pia mbalimbali zaidi. Fanya pia kazi, ujilinganishe na Yesu mwana wa seremala. Ndio maisha yetu. Tunakwambia wewe na tunakwambia sisi wenyewe. Ni lazima pia tufanye kazi kwa bidii. Tunafanya kazi kwa bidii pia, namna ya kumshukuru Mungu. Mungu hajatuumba wala hajatukomboa tukae. Ametuumba na ametukomboa pia tufanye kazi. Kufanya ulimwengu kwa sehemu bora ya kuishi na kufurahia watu. Na huo ndio mwanzo wa mbinguni. Unafanya jubilei leo, unasema kushangilia. Sasa kadumu katika moyo wa kazi. Jilinganisha na Yesu mwana wa seremala, lakini pia jilinganisha na mitume. Tumsifu Yesu Kristo. Katekisa wetu mmoja zamani kwa natufundisha, kwa natufunza katekisi, kwa natufundisha kwamba mitume, kwa najumisha wote, kwa mitume walikuwa ni wavuvi, sio wavivu. Tumsifu Yesu Kristo. Mitume walikuwa ni wavuvi, sio uvivu. Ni kifo. Uvivu ni kifo cha roho na cha mwili. Ndio maana ile hekima ya nyumbani kabisa, yaani kwa takalio Kristo anielewa, hekima ya nyumbani kabisa ndani kabisa inasema hivi: uvivu waliishe umuntu, uvivu waliishe umuntu. Uvivu umeshaua watu na bado unaua watu. Hautakiwa kuwa wavivu. Tufanye kazi zote kwa bidii, hizo Mungu tuna zote kwa bidii, na kaza kawaida pia kwa bidii. Hapo ndio tunaendelea kuishi katika neema na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio anatufundisha Mtakatifu Paulo baraka ya pili kwa Tesalonike sura ya 3 aya ya 10: asiyefanya kazi hata usipokula ufe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo baba, umejifanya jubilei leo, basi ni mwanzo wa kazi zaidi na zaidi. Umefanya jubilei pia, miaka inasogea mbele, basi na wokovu ndio unazidi kusogea. Endelea kumpendeza Mungu ukimshukuru kwa kazi zaidi, huduma zaidi, na kazi nyingine pia zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja na kazi pia na huduma zaidi,
wakati ndio wanaopenda mazingira yetu pia lazima pia tupende mazoezi. Jubilei pende kufanya mazoezi ya mwili. Na sisi waumini na watu wote tupende kufanya mazoezi ya mwili. Tunaokoa roho zetu na miili zetu. Kukaakaa tunaingia kwenye maradhi mengi ya roho na mwili. Tufanye mazoezi. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe bibi, uwe mkongwe, nani, fanya mazoezi. Masista kwenye kongwe kule, jenga fence ndani, mwambie mlinzi kaa nje, mnabaki wani, mnafanya mazoezi. Mapadi, mashemasi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tutadumu katika kumtumikia Mungu katika afya njema na pia katika miili yenye afya. Kristo. Tumaini letu. Pamoja na hayo pia wataalamu wa afya wanatuambia tuepuke wale maadui watatu. Ili tupate nguvu ya kumhudumia Mungu na jamii vizuri kabisa. Na tufanye kazi vizuri kabisa. Tuepuke pia kuna maadui watatu. Wengine wanaita ni zile K3. K3. Mjubilei na sisi wote tuepuke kukaa mno. Toka jua linatoka mpaka linazama umekaa tu. Hayo ni maradhi. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Kia pili, kula mno. Kula mno sio afya, ni maradhi. Hata wanafunzi hata darasani wewe kuelewa. Umebana tumbo na bana ubongo hata mwalimu anafunza wala uelewi kitu. Kula kiasi, na kwa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kei ya tatu, tuepuke kunywa mno. Chupa ya kwanza paka mwisho kwenye kreti. Hata, uwe ni baharibu afya ya mwili, afya ya roho. Na kundo tunaanza pia kushiba kufanya kazi ingeza maana kwa maendeleo yetu. Na pia tunashinda kumtumikia Mwenyezi Mungu. Epuka kukaa mno. Epuka kula mno. Epuka kunywa mno. Utaishi maisha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Rudi nyumbani pia kajifunze. Kwa kusoma kitabu cha hekima, kile kitabu cha Sira, sura 31, aya 25 mpaka 31. Wengi wajifanya mabingwa kwa kutuka hayo, wameishia pabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Yoshua 31, 25 mpaka 31. Ndugu zangu, tuhitimishe tafakari yetu kwa kuongozwa na somo la kwanza ambalo tumelisikia. Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 8, aya 6 mpaka ya 10. Kwamba sisi sote tuwasafiri kuelekea nchi ya ahadi, nchi takatifu, kwenye jubilei ya milele. Sisi wote tunasafiri kwenda hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi na mjubilei wetu, kwa kila hatua ya safari yetu, kuelekea jubilei ya milele, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na shukrani yetu itatufikisha kwa Mungu. Moyo mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Ufalme wako ufike.